tuweze kuregesha mkono kwa community yetu. Vijana tushikane. Kuwa macho wetu wako na mimi. Mungu azidi kuwabariki hao maofisa kwa hii shughuli yenye wamekaa na wameonelea kusaidia wana bodaboda. Majina naitwa Rajab Iha na mimi ndio chairman wa Mwakirunge Officers Welfare ambapo ni muungano wa maskari wote wa Mwakirunge Ward. Na leo tuko hapa kuna mradi wenye tunafaa leo tunaanzisha ambapo ni bodaboda shed. Officers Welfare ni kikundi chikubwa. Watu wengi zaidi ya 1000. Watu wote huko kuja pamoja kwa lengo moja haikuwa rahisi. Si rahisi hata kidogo. Tuwe rikare hivi elewane takudane hivi kana si rahisi. Mimi naelewa shida zenu na naelewa yani changamoto zenu nyingi sana. Sawa. Hii shed ni maofisa tu yani wa Makirungi. Wamekuja pamoja wakasema wacha tujengee community shed, sawa. Kalendari kwa 850 na kaenda manji utikala kwa na wamengi. Sisi kama tunaweza ungana kula mwanzo wa paka rabai pale kitu chimenga, sioni kwa nini hii wenzetu ambao ndugu zetu ushindwe kuungana mkoe kitu kimoja. Pia tumepanga kujenga si hapa tu pia kivukoni tu but pia kuna areas zingine zenye tumeze identify ya kwamba tutakuwa tunaweka sheds. Kwa mfano tukitoka hapa tutaelekea Wagamoyo. Tuko na plans pia za kujenga kule Mwakirunge, Colorado na Marimani. Kwa hivyo leo tuko hapa tu kuanzisha huu mradi wote. Gani kilo motivate kama officers kwa nyumbani hivi tunaangalia tu masuala yetu peke yake na familia yetu, so tukasema pia ni vizuri sana tuweze kuregesha mkono kwa community yetu kwa sababu we believe that community inatuhitaji na sisi lazima pia tukue na benefit kwa community yetu. Bwana Beki pale kwa mwaka huu baada ambao anafuka jana ambao ilikuwa imekuwa organized na nini officers wa same Mwakirunge wote kwa jumla na imani kwamba kulikuwa na lengo na kusudi kwa sababu ilikuwa ni mchanganyiko wa askari wote vikosi vyote kwa jumla vya serikali. Kila mtu kwa pale kitu yake hiyo si. Pia nyinyi tunataka kutaja Mwenga chama chenu na pia mnafanya mambo yenu ya kujisaidia nyinyi wenyewe kwanza, sawa? Alafu sasa baadaye sasa ndio ufikirie kuhusu community. Inasemekana ikiwa wewe usaidii mtu mbali na wewe mwenyewe na familia yako, then wewe na yule ambaye tulimzika last week kama last year, na hakuna tofauti.
katika community kitu kingine gani ambacho mumeamua mtainvest kwa community apart from project ya bodaboda kuwekea shed? Kuna tutaangalia pia upande wa elimu, na tukiangalia elimu kuna it's vast. Kwa mfano tunaweza tukaangalia upande wa maybe upande wa exams, tumezaamua tu tuinue maybe tufanya a common exam yenye shule zote za Mwakirunge zita participate, alafu sisi kama Mwakirunge officers tuweze kuwazawadia. Na pia tulikuwa tumediscuss kuhusu upande wa hizi sanitary towels kwa watu wetu wa Mwakirunge, lakini hizo zote ni projects zenye baadaye maybe huenda tukazifanya. Ndio fundi ambaye umechaguliwa na maofisa wa Mwakirunge? Mimi ni fundi wa roofing. Hata mpaka majina yangu naitwa Osheng Roof Masters, kwa kuwa ile shughuli ni yangu yenye nimesomea, na ninashukuru kwa kufikia sasa hii. Yaani ni Mungu ametenda, kutoka asubuhi sikuwa na kibarua kwa sasa hii, lakini hata nimeshukuru, nimepigwa simu kwa emergency na nikaambiwa natakikana sehemu fulani Kivukoni huku na ni sehemu za Foroni, kwa maofisa wenye walikuwa wanataka kutengeneza hii nini tent ya bodaboda. Kwa hivyo nimeshukuru. Ushauri wangu ni kwamba wangeungana pia wao, kwa sababu tuko na kazi nyingi mbalimbali ndani ya Mwakirunge. Tuko na walimu, tuko na vitengo tofauti tofauti, hasa hata pia madaktari, na hata tukikuja bodaboda. Thank you.